nashukuru wale wamefukuza Linturi. Hiyo ni janga ingine. Ameletea sisi fertilizer bof. Na ujue pale Beleni kulia naye alileta mafuta ambayo tunatumia. Edible oil that is not fit for human consumption. Sijua alibakishia nini. Hii kitu yote ni disaster. Sasa hapa hatuna MCA. One whole year. Kwa sababu ya disaster. Kama angejua kuendesha serikali, tungekuwa na IBC. Hapa tungekuwa na mbunge. Governor afanye kazi yake, aache kuwa governor na MCA. Disaster, Mwenyezi Mungu saidia. Asante sana. God bless you.